kuangalia nini unaweza kanipea? Hiyo namba. Mpe mbili tafadhali. Na by the way, unauzanga conditioner na shampoo? Hapana. Na venye nilikuwa nimetafuta sana. Asante. By that. But you can put this in your coin after an active baba addicts. Cut off Tambuzi, Paliko, who was losing me? Pangalan, you make a wind there. I am the attendant of my room, but Kapulan Yama. Meaning, any catapult, I am singer. Come from long and have more efficient on your mimi, sell it to cheap cheap. But don't you have a woman to shut up your back with a push, cut a cat out or trash will ever. You're the Biambak on our cow. I'm going to find out the people with you. I did a bit of commercial on your day. Twende. Twende. Wewe mjua nimekuambia? Eh, nimesikia. Mm. Hao watu wachangamkiwe. Oh. Ngafiti. Mimi wangu ni huyu brownie. Huyu brownie. Eh, wewe acha kwa mwingine. Mimi nataka mbona? Bora umelipia uliweza. Ah, unajua wewe una rhyme na yeye. Una cheki kitu yenye na rhyme. Oh. Wewe kwa mjanja pia. Wewe nimekuchanua mara ngapi? Mimi wangu ni huyu brownie. Mcheza na huyu mwingine. Lakini unajua shida? Haki mimi sasa mstari. Mzee good brownie? Eh, sina mstari. Ningisa kidogo mpoa sana kia. Ndio. Eh. Wewe. Wewe ni kwambia. Eh. Waje ni kwambia. Ah, warembo, mwanba shule. Eh. Ah, wakati mwingi. Mhm. Unamwambia ati wewe nilikuwa na mahali sijui nini. Yeye ni watu wa shule. Kwa hivyo, wewe chukue brownie. Mimi wako ni brownie. Nichukue mwingine. Hiyo kwanza tusikizane kwanza hiyo. Oh, sawa. Wewe acha hata ile. Lakini umenicheza hapo. Ah, si si si. Acha tuone, acha tuone. Wewe changa. Check these stories za my boys. Na ndio zimefika kwa uko bana. Yaani ukipita huku ni mwingine ni wewe. Kwenye mimi naweza sana nao. Unajua nini? Sasa nikwambie kitu. Acha nao boys. Mimi na si yangu amenifika hapa. Kwanza unajua ni kitu tunakalia mtiani. Eh, but wewe tunde kwa guys. Na bwana wamekaa sana. Eh, wanakuja saa hii. Eh, hebu ni kwaone. Check it. Eh, wachunguze. Na uchunguze vizuri. Sawa. Si ati. Hapa kati jini. Oh, unaangalia aje? Acha wewe umetazima leo. Utapiga sai sai sai. Wako mjanja pia. Asitete. Sister. Ah, mambo. Eh, naona mbona kama familia. Ni wacheki wapi? Sasa umeona hiyo shape, unaona hiyo shape. Ah, kwa fiti mbaya. Ah, karibia mrembo. Bora usimame mbali. Hata nione kama moja hii. Sio kitu kama earphone kama yangu hivi. Inaoja kawa wewe. Walai. Taongea. Na unaishi wapi? Eh. Unaishi wapi? Kwa nini mimi ni mwanafunzi? Acha kushtuka. Mimi ni pastor kwanza. Nini? Naona fanye. Unaishi wapi? Unajua mimi nikiateka hii plot iko pale. Ndio ufanye. Taongea, ndio. Unaishi wapi? Kwambi. Eh, nataka kupea nyumba. Sio kitu kama fursa zingine kwa Facebook. Karibu ni kwambie WhatsApp. Hii ni adonga wapi? Ni adonga nyingine. Unitaje kwanza. Unidunga acha acha na juu. Chukua phone. Kama wewe. Nipe na. By the way, ika chip kwa hapo unajua. Niambia. Kwa hiyo kuna makosa. Nyonyonyonyo. Kwa mtu anakupia phone. Unajisikiza brother. Na simu yangu. Niko na simu kata. Dae. Simu tu unajisikiza. Hawezi beba. Yaani kuna shape kwa hivi na unalijia wanaume. Sikia nikwambie ukitaka mwanaume. Unalishanga. Shape yangu inakuma na zaishanga. Hata kama sasa mtu anaelewa na kupea maji. Ni gani hii tajini gani? Kwa mtu anakupia. Hata kwanza. Unaona hii nguo yako? Shika mask. Kuna kushika mask. Kwa nini unataka na right? Not my side brother. Kuti watai. Ni kwa tunje kata. Sawa. Unaona hii tenje? Hii ile ya 16000. Wacha na tenje. Wafu umekata. Nimekuambia tenje. I'm going to go to the house. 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 I'm going
Ya leo imeungua. Kuna mtu mwingine mbele. Ndio nionyeshe hao. Eh. Asichome venye umechoma.